productioncrate.com. Kwa eneo la tukio wale watu wa pale Ubungo wale majambazi wale akiwemo wale askari wale wengine wameshasimamisha nini magari gari za huku hakuna kupita gari za huku hakuna kupita zinaruhusiwa gari za upande tunaotokea sisi zimekuja kufika ile gari ya upande wetu sisi ya hela sasa ikafanyaje ikasimamishwa ilivyosimamishwa foleni yote ile iliyokuwa inazifuata kule ikafanyaje ikasimama. Kwa gari za huku zimesimama, za huku zimesimama. Amebaki peke yao. Yofika pale peke yao, tubaki peke yao. Sisi tuko kwenye ile namba 4 kule. Tukakatisha sasa kupita pembeni kufuata ile gari ilipokuwepo. Jamaa kule wakaanza kuachia vyuma. Viachia chuma kwa sababu mimi nikatoka kwenye namba 4, nikaachia nini? Sasa wakati mimi nakimbia na mwenzangu, kukimbia tukimbilie kwenye lile nini? Ile gari ya wao sasa ile ilikuwa na fedha. Na kwa sababu pale waliwao majambazi. Walipona ni wale askari wengine wa kawaida na mimi niliopona na mwingine mmoja. Sio kupona kwa maana kukimbia, maana walikamatwa. Walikamatwa pale. Aliyokimbia kama vyombo vya habari vilivyotangaza askari wale majambazi walikuwa idadi kadhaa alafu wamekimbia ni mmoja. Yule mmoja aliyokimbia ndio Mussa Chessa. Sio kwamba nilikimbia kwa maana ya kawaida tu, nilikimbia kwa sababu uwezo wa kunikamata ulikuwa haupo. Na walibaki wanajua kwenye idadi ya kukimbia kwamba walikuwa ni fulani kwa sababu ile idadi wale majambazi wote walikuwa nayo. Basi tukaanza kupiga pale. Risasi ni za hewan za wazi wazi. Sasa kwa najiuliza mimi nikabana pale Ubungo kuna sehemu jirani ya ukipita kuna sehemu napenda walikuwa napenda sana kuuzia vitabu hapo afu kikato nakuja kutokea maeneo ya Tanesco pale. Sasa pale nikakimbia kutoka kule kuja kutoka najiuliza kama wale hapo ziko zinalia. Sasa mimi hapo ziko zinalia kwa sababu sisi tuko na bunduki mbili. Jamaa yuko anaziimbisha kule, mimi nimerudi huku na jamaa wangu mmoja. Hao watu kama walikuwa wanajua mtu ni watu wetu. Mbona mashambulizi yamekuwa ni mengi tofauti na kama tulivyofanyaje? Tulivyotazamia. Ghafla tukaona idadi ya askari wafanyaje? Wameongezeka, wamekuwa ni wengi. Mimi nikamwambia jamaa, ilishakuwa ilisha. Hapa ni kufumua tu. Tufumuane tutakao save ni wenyewe. Sawa. Nikarudi. Nikarudi nikaanza kuziachia sasa. Moja kwa moja mimi pale bwana kweli nilifanya vitu vingi. Nilifanya vitu vingi. Mtazamaji unanitazama ndio maana nasema kwamba mimi sikuwa mchezo. Sikuwa mchezo na sikuwa mtu wa mchezo. Na kama kuna watu ambao katika matukio maana ile tukio lilikuwa ni taifa, ni tukio karibia la kitaifa. Katika matukio yaliyotikisa Tanzania ya ujambazi ile tukio nililofanya pale ilikuwa ni bab kubwa sana ambalo lilitikisa nchi na kuaje na sio matukio tu ambayo alikuwa afanyiki yalikuwa yanafanyika sana lakini ni tukio ambalo kiupande wangu pia ni tukio ambalo lilikuwa na wingi wa maaskari kwa sababu wakati tunapigana watu waliendelea nadhani kupeana taarifa ili askari waendelee kuongeza nini nguvu na nadhani ndio maana walifanikiwa kufanyaje kuwakamata wale askari. Okay. Na kipindi hicho nadhani siku ya amri ya kuua majambazi ilikuwa sio nyingi sana kwa sababu nadhani ilikuwa ni ili wakamilishe upelelezi ndio maana hakuua watu wote maana wale wangapi tu ambao tayari walifanikiwa kuua. Kwa hiyo lile tukio nilipiga silaia askari nakumbuka nilipiga pia nao sasa mimi nakumbuka nilipiga askari kama wawili kwa miguuni papa usikuwa so mimi niseme picho nadhani watu watakuwa naelewa kwamba ni nini kilichotokea sio sielezea sisi tukopo eneo la tukio wewe elezea yote
mimi natutaka kusema ni kitu kimoja kwamba si, nilikuwa natamani mtazamaji unaonitazama uelewe kwamba wale niliofanya nao kazi au wale walioachiliwa waliokuwa ni baadhi ya maaskari walokamatwa kwa sababu wale pia na walikamatwa, lakini pia nilitaka ujue kwamba kwenye matukio kwenye kupigana risasi haichagui. Kusema niliua watu wawili ilikuwa ni zaidi ya wawili, kwa maana na kuwa si tukio ambalo kuna watu walikufa pale afu walikuwa wana taratibu, na malengo ilikuwa ni kujaribu kuwatawanya watu wote walikuwepo pale. Kuna watu wengi walikuwepo, ni watu wengi sana. Unajua Tanzania tuna utamaduni, tukisikia bunduki tu watu wanafanyaje? Wanakuja, wengine wanakuja kama ni dukani watoke na wao na riziki. Unajua Dar es Salaam kama ni nini watu. Kwa hiyo watu walivyosikia zile, kuna watu waliokuwa nakimbia, lakini kuna watu walikuwa wakipewa taarifa bwana kuna kitu kinachoendelea pale, na wao wanafanyaje? Wanarudi. Kwa hiyo nilipiga sana, kwa sababu kwanza tulikuwa tuna maandalizi. Fikiria mimi risasi yangu, bunduki nilikuwa nayo ilikuwa na risasi 23. Lakini uwezi amini mpaka naamua kufanya majukumu ya kufanyaje ya kukimbia, ni kwamba risasi zangu zile 23 zimefanyaje? Zimeisha. Zote.